utakatifu. You should be prepared to face the challenges. Lazima ujiandae kukumbana na changamoto. The challenges of this world. Changamoto za ulimwengu huu. Criticisms. Na kutolewa makosa. Blackmail. Matusi. False accusations. Mashtaka ya uongo. Because those are the foot nyayo zake. Footprints of Jesus. Kwa sababu hizo ndizo nyayo za Yesu. We are celebrating a big day here today. Tunasherehekea siku kubwa sana hapa hivi leo.